Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo tunaendelea na kujifunza Adobe Illustrator, na katika video hii leo tutazungumzia kuhusu Artboard. Kawaida Adobe Illustrator document ambazo utakuwa ukizitengeneza basi lazima zikusanye artboard angalau moja ambazo zitakuwa na dimensions ama vipimo kulingana na vipimo ulivyoweka katika new document dialog ulipokuwa ukitengeneza document kwa ajili ya kwenda kufanya nayo kazi. Artboard pia kuna jina linalotumika kulita lingine ambalo ni live area, na hii ni kwa sababu object zozote zile ambazo zitakuwepo katika artboard zitatokea katika ile output ambayo utaitoa. Kama ni kuexport final file yako, final product yako, basi na zile object ambazo umeziweka katika zile artboard nazo zitatoka na zitaonekana. Pia document inaweza kuwa na artboard zaidi ya moja ambazo zinaweza kuwa katika size sawa, dimensions sawa. Kwa mfano hapa sasa hivi tupo na document yetu hii ambayo hii kwa sasa ipo na artboard moja tu na ndio default. Unapotengeneza document yote katika Adobe Illustrator, kama hutoongeza idadi ya artboard basi muda wote itakuwa inakuja na artboard moja tu. Unapokuja katika file ku create new document, katika hii new document dialog unapotengeneza hapa size ya hiyo document yako, basi moja kwa moja artboard moja hii inakwenda kutengenezwa katika hiyo document yako. Lakini pia una uwezo wa kuongeza hapa, mfano ukaweka hiyo document yako ichukue artboard 5 kama unavyoona nimeweka namba 5 hapa. Nikicreate moja kwa moja hii document iliyotengenezwa hapa imechukua artboard 5, lakini hii ya mwanzo ilikuwa just ni artboard moja tu na ndio default. So una uwezo wa kutengeneza artboard more than one kwa kupitia katika ile new document dialog, kuweza kutengeneza kule mwanzo kabisa unapotengeneza dokumenti zako, ama pia una uwezo baada ya kutengeneza hiyo dokumenti yako ambayo by default inakuwa inachukua artboard moja, ukaja ukatengeneza artboard nyingine humu ndani baada ya kuweza kufika na kufungua hiyo dokumenti yako. Vyote unaweza kufanya hivyo. So kwa mfano unaweza kutengeneza document zikiwa na artboard ambazo kila moja inakusanya na kitu chake. Mfano artboard moja itakusanya business card, nyingine itakusanya stationery, nyingine itakusanya brochure ambazo ni mahususi kwa ajili ya kuweza kutumia kuonyesha ile identity package ya client. Ama pia unaweza kutumia web graphics zenye size mbalimbali katika artboard zake mbalimbali. Chukulia kama unatengeneza branding ya mtu fulani ya biashara yake. Kwa utahitaji sehemu ya kuweka logo yake, utahitaji sehemu ya kuweka business card yake the way itakavyokuwa, utahitaji sehemu ya kuweka pengine some poster, mfano wa poster wa kumpatia kwa ajili ya kutangaza hiyo biashara yake na mambo mengine ambayo yanahusiana katika issue nzima za branding. So kuweza kufanya hivyo una uwezo wa kutengeneza document moja, ndani ya hiyo document moja ukatengeneza artboard zaidi ya moja. Na baadaye hizo artboard zikawa na size tofauti tofauti, ikawepo na size ile ambayo itatumika kwa ajili ya business card ukatengeneza, ikawepo na size ambayo itatumika kwa ajili ya kudisplay ile logo na vitu vingine. So muda sio mrefu utaenda kuona hapa namna gani ambavyo tunaweza kutengeneza hizo artboard. Kwa hiyo kwa kutumia Adobe Illustrator Artboard tool unakuwa na uwezo wa kuedit artboard yako muda wowote ule unapohitaji kufanya hivyo. Unapochagua tool hii unakuwa unapelekwa katika artboard mode na kuweza kumanage options ambazo zinahusiana na artboard. Na kuweza kutoka katika artboard mode hiyo utaweza kuclick escape key katika keyboard yako ama utachagua tool nyingine. Kwa mfano sasa hivi tupo katika tool ya selection tool. Katika hii sehemu ya tools huku upande wa kushoto, huku ndipo ambapo tutaenda kuipata nayo hiyo artboard tool. So nikija mimi hapa chini naikuta hii hapa inaonekana hivi artboard tool yangu, na keyboard shortcut yake ni shift plus O. Shift O ukiklik katika keyboard yako moja kwa moja unaletwa katika hii artboard tool. Na nilipoclick tu katika artboard tool kuiselect moja kwa moja imebadilika huku na nimepelekwa katika artboard mode. Hapa nipo katika artboard mode, na hata ukiangalia katika control panel huku hizi setting mbalimbali zinahusiana na artboard, na hata katika properties zimekuja settings zenye kuhusiana na artboard, ikimaanisha hapo sasa nina uwezo wa kufanya kazi na artboard zangu na kutengeneza artboard mbalimbali, resize, customize vile ambavyo nahitaji. So baada ya kuweza kuclick katika tool ya artboard moja kwa moja sasa tukaoneshane namna gani ambavyo tunaweza kuadd artboard katika document yetu. Tofauti na ilivyo katika hii document nyingine hapa ambayo imetupa artboard 5 hizi kule tulipotengeneza,
Sasa hapa tupo na artboard yetu moja tu, tunahitaji kuongeza artboard nyingine kwa ajili ya kufanya nayo kazi. Ni rahisi sana kuweza kufanya hivyo, kuna njia takriban 3 unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tukianza na njia moja, kwanza tuweze zoom out hii document yetu kwa ajili ya kuona vizuri hii canvas yetu na kuweza kutengeneza hizo artboard. Kwa mimi nita click control hyphen ama control minus katika keyboard yangu. Moja kwa moja canvas yangu itakuwa zoom out ama document yangu itakuwa zoom out, na tayari na uwezo mimi wa kupata nafasi wa kutengeneza hiyo artboard nyingine hapa bila ya wasiwasi wowote na tatizo lolote. Kwa nitaisogeza kidogo hii artboard yangu ikae kidogo pembeni, then nitatengeneza artboard nyingine. Ukiangalia hii kasa yangu hapa inaonekana tofauti, kimaanisha hapo una uwezo wa kuclick na kuhold, kudrag hiyo artboard ambayo unahitaji kuitengeneza hapa na kuweka size hiyo ambayo unahitaji. Kwa mimi nita click hapa. Hii ni njia moja hapa ya kutengeneza artboard. Then bila ya kuachia nita hold, nita drag kama hivi. Okay? Na kila unavyochora hivi una uwezo wa kuweka size ambayo unahitaji hiyo artboard yako ichukue. Kama unavyoona inakupa hapa width na height dimension hizo, kwa utaangalia wewe hiyo artboard ambayo unaitengeneza sasa hivi unahitaji iwe na size gani. Kwa mimi nahitaji artboard yenye size hapa ama square. So baada ya hapo nitaiachia na tayari artboard yangu itakuwa imetengenezwa. Sasa hivi nipo na artboard ya kwanza, nipo na artboard ya pili hii hapa ambayo ina dimensions tofauti na hii artboard ya kwanza. Hiyo ni njia moja hapo ya kutengeneza artboard. Pia kuna njia nyingine ya kutengeneza artboard kwa kuja katika control panel huku juu, ukaklik hii icon ya new artboard na moja kwa moja itatengenezwa artboard yenye size ya hii artboard yetu ya kwanza ambayo tumeitengeneza kupitia kule katika new document dialog. Kwa hiyo mimi nitaklik hapa katika new artboard na tayari imetengenezwa artboard ya tatu hapa yenye size sawa na hii ya kwanza ambayo tumetengeneza kule awali tulipotengeneza document. Kama unavyoona tayari nipo na artboard tatu. Kwa hiyo una uwezo wa kuklik katika hii alama ya new artboard ukatengenezewa artboard upande wa kulia mwa hizo artboard zako nyingine yenye size sawa na ile artboard ya awali. Na pia katika properties nako ipo hiyo alama ya ama icon ya new artboard, ukiklik moja kwa moja itatengenezwa artboard nyingine hapa. So kuna njia mbili nimekupa hadi sasa kuweza kuklik na kudrag hiyo tools yako na kutengeneza artboard, ama una uwezo wa kuklik hizi icon ya kutengeneza new artboard. Yote unaweza kufanya na kupata artboard nyingine. Pia una uwezo wa kutengeneza artboard kwa kuklik alt key katika keyboard yako na kudrag hiyo artboard uliyoselect hapo na kutengeneza copy ya artboard nyingine ambayo itakuwa ya 4 kwa hapa sisi tulipotengeneza. Kwa mfano mimi nahitaji artboard hii niitengenezee artboard nyingine kwa kupitia artboard hii, size ya artboard hii. Kwa hiyo nina uwezo wa kuklik kwa kuiselect kwanza hapa hiyo artboard ambayo nahitaji kuiduplicate, nika click alt key katika keyboard yangu, moja kwa moja kasi yangu imebadilika, imekuja katika muonekano huu ambao tayari hapa inaniruhusu mimi kuweza kudrag hii ambayo nimeiselect artboard yangu na kuisogeza pale ambapo nahitaji kuiduplicate kuitengeneza hiyo nyingine, mfano hapa. So nitaiachia hapa, then tayari artboard yangu hii ya pili nimeweza kuicopy na kuipaste sehemu nyingine na tayari zina size sawa hizi artboard zangu. Kwa hiyo una uwezo kufanya hivyo. Kwa mfano unahitaji kuipangilia vizuri hii artboard yako kama hii, nitaselect then nitaisogeza hapa kama hivi. Tayari nimezipangilia vizuri. Una uwezo wa kuklik tu hivi na ukasogeza kwa kutumia hiyo mouse yako kwa kuselect na kwa kuklik bila kuachia, ukaidrag ukaiweka ile sehemu ambayo unahitaji ikae kama hivi. Pia una uwezo wa kuresize hizi artboard zako. Kwa mfano unahitaji mimi kuiresize hii artboard hii nipunguze size mfano. Kwa nitakuja katika hizi handle hizi ambazo zipo pembeni humu, zipo huku katika angle hizi zimetengenezwa. Kwa nikiweka tu kasa yangu moja kwa moja zinabadilika na kuonesha kuwa zinaniruhusu mimi hapa kuklik na kuweza kudrag na kuweka ile size ambayo nahitaji. Kwa hiyo kama unavyoona hivi nita click, nita drag, nitaweka mpaka ile size ambayo nahitaji kuipunguza na tayari nitakuwa nimeresize hiyo artboard yangu. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza artboard mbalimbali katika
hii Adobe Illustrator, na pia una uwezo wa kuzirename hizi artboard. Kwa mfano sasa hivi zipo by default majina yake ambayo ukitengeneza yanapewa moja kwa moja, lakini una uwezo wa kuyapa majina yako wewe ambao unahitaji. Mfano ukaja katika artboard hii ukaiselect, ukaja hapa juu katika control panel ukaandika jina la hiyo artboard, pengine hapo utaita hii logo. Kwa hiyo logo itakuja itaiweka katika artboard hii, click enter, tayari hii artboard imepewa jina la logo ili hapa. Na nikija katika artboard ya pili hapa, mfano nahitaji kuipa jina lake, naweza kuja katika properties huku nikakuta sehemu ya name hii hapa, nikaweza kuipa jina lake, pengine hii itakuwa ni ya brochure. Ta click enter, tayari itakuwa imebadilika jina la ile artboard yangu. Na hizi nyingine pia unaweza kufanya hivyo, ukaona namna gani ambavyo una uwezo wa kuchange jina la hizo artboard zako. So tukiachilia kitu hicho, jinsi ya kurename hizo artboard, pia una uwezo wa kubadilisha size ya hii artboard ambayo umeiselect hapa kwa kuja katika hii sehemu ya preset hapa, ambao unaikuta katika control panel huku juu, pia unaikuta katika properties huku. Kwa mfano nikija katika properties, nikiclick katika preset hapa, inanipa option ya kuclick, maana yake kuna preset nyingine ambazo zipo hidden. Kwa unaziona hapa sasa hivi ipo letter selected, lakini nina uwezo wa kuweka A4. Kwa nikiclick A4 itakuja size ya A4 katika ile artboard ambayo nimeiselect, wakati nakuja huku kubadilisha size na kwenda katika preset fulani. So nitaclick hapa, pengine nahitaji Google Pixel, simu hii, size ya simu ya Google Pixel. Umeona imebadilika artboard yangu na kwenda katika ile size ya hii Google Pixel ambayo width ni 1080, height ni 1920. Size ya simu hii ama size ya social media kama TikTok, video zake inatumia size kama hii. Kwa una uwezo wa kuchange hivyo kwa kuja katika hapa kuchagua size ambayo unahitaji. Pia una uwezo wa kubadilisha kwa kupitia huko katika width na height, ukabadilisha ukaweka width na height ambazo unazihitaji wewe zichukue hizo artboard zako, lakini hakikisha umeselect artboard ambayo unahitaji kubadilisha kuweka hizo change. So kama unavyoona unabadilisha kwa kupitia huko katika height na width zake, una uwezo wa kulock hapa ili ukibadilisha width na height ilete effect ibadilike pia kama unavyoona. Yote unaweza kufanya hivyo katika hizi artboard zako na kutengeneza artboard ambayo itaendana na ile kazi ambayo unaenda kuifanya na size ambayo unahitaji ichukue. So ukiachilia namna gani ambavyo utaweza kubadilisha size ya artboard, tumeoneshana kwa kupitia katika hizi handle humu, ka drag na kusogeza hizi na ukatengeneza size ambayo unahitaji wewe mwenyewe artboard yako ichukue. Na pia tumeoneshana katika hizi sehemu za properties sehemu gani ambayo unaweza kubadilisha size ya artboard yako, pia katika control panel huku. Lakini pia sio hivyo tu, una uwezo wa kubadilisha orientation ya artboard yako. Utaklik ama kuselect ile artboard ambayo unahitaji kubadilisha orientation. Kwa sasa ukiangalia hii artboard ambayo nimeiselect hii ipo katika orientation ya landscape. Ukiangalia katika control panel ipo katika hali ya landscape, na pia hata katika properties inatuonesha ipo katika landscape. Kwa hiyo una uwezo wa kuclick portrait ikaja ikabadilika ikawa na ile orientation ya portrait kama unavyoona, na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kubadilisha portrait na landscape orientation hizi katika hizi artboard zako. So italingana wewe mwenyewe unahitaji kwenda kutumia ikiwa katika orientation gani. So nimekwambia kuweza kutoka katika hii artboard tool ni kwa kuclick tool nyingine katika tools bar huku, ama kwa kuclick exit hapa katika properties, na utatoka katika ile artboard mode na kwenda katika hali ya kawaida na kufanya kazi zako kama kawaida. So hiyo ndio artboard the way ambavyo inafanya kazi katika Adobe Illustrator. Una uwezo wa kufuta pia hizi artboard kwa kuja katika control panel, kuna icon ya delete hapo, ukiclick na kama tayari ipo selected hiyo artboard yako katika canvas yako, basi itaweza kufutwa kama unavyoona. Utafuta zile artboard ambazo unahitaji kuzifuta. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza hizi artboard katika Adobe Illustrator. Nadhani tumeongelea vitu vingi na tumegusia vitu vingi. So unaweza ukafanya mazoezi huko mwenyewe na ukaona namna gani ambavyo utaweza kutumia hizi artboard katika Adobe Illustrator kuweza kufanya kazi zako ndani ya document moja. Kama kuna vitu ambavyo sijaviongelea unaweza ukaniambia nikufahamishe, ama unaweza kujaribu huko mwenyewe na ukaona effect zake.
Just nimeshakupa mwongozo na uwezo sasa wa kuanza kutengeneza artboard mbalimbali ndani ya dokumenti zako. Asante sana, tukutane katika video ambayo itafuata. Subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe. Share na wengine nao waje kupata kujifunza hapa katika YouTube channel yangu. Tukutane katika video ijayo, tutakuja kujifunza kitu kingine katika Adobe Illustrator. Asante sana.